Hello guys, hello team Wendy, hello team Zari, how are you guys doing? The weekend is finally over. Hope you guys have enjoyed your weekend. Yeah, and hope you guys are okay. So if you're new here, my name is Wendy and I shall give out predictions of Zari and Neema at times. Yeah, so now I'll put your prediction on Monday. It's around 6:24. So by 6:40, later 7, it will be uploaded. I'm sorry, I'm late. I should have uploaded it earlier, but anyway, it is what it is. So let me tell you, in the wiki yama disasters. Msema tu disasters. In the wiki Dylan ni mgonjwa. In the wiki Leo Susana atashikwa. I'm very sure it's today. Leo Dylan Bien atadungwa kisu na Kamal. Leo, like ni maswara tu all over zinafuata tu watu. Mukeskia ugonjwa dila nakona. Oh, I was to Google that thing. Anyway, I'll just tell you. You'll go and Google it for yourself. Nikama nimesahau, but I'll just tell you the meaning that I think I know. Ya ugonjwa yake. So yeah, today I'm giving you an update of Monday of what's happening. So tunaona last week, Dylan waliyama. Friday, Dylan walihama wakamchia Lola na mama aunt yake mansion. So Lola na anatawala. Ye uko anatawala li akina kanani, akina Linda. But guys, I was thinking about ni venye movie ni movie ata script haina akili like nani Bia na mamake si venye nani ameachwa Bosco ameachwa home peke yake wangeenda wa kidnap Bosco ndio ya kidnap Bosco wafanya nini wa ipigie Lolo waambie akuje alafu kuja na papers za kusign nini divorce wa force Lola assign divorce alafu wa record Lola wa force Lola aseme ni yeye ndo alifanya nini aliwe mtu na kaforce Bien afanya nini azike huyo mtu or else Bosco auliwe and definitely Lola hawezi kubali Bosco auliwe so anafanya hizo vitu zote pia yeye when she's at any point nao pia wabaki na hiyo evidence how about that but ni wenye mi nafikiria lakini hawa ni kama hawa watu wafikiri na script haina akili wadau anyway so Selena Dylan ilisha kama Dylan amefaint hata sijioni kufaint style gani shwali si mtu anaangukanga chini ah jamani ati shingo tu so atapelekwa hosi yeye na bibi mama wake wawili mmoja na bibi yake na mtoto wake watapeleka hosi tena waulize shida ni gani so daktari atasema akona ni brain hemorrhage sijui kama nime pronounce hiyo kitu vizuri ni akuna damu inatoka kwa akili like there's a tumor ni kidonda kwa akili akia Mungu biology wewe like ni kama kidonda kwa akili so inatoa damu like yeah and the only way to get out of that is first through surgery afanyiwe brain surgery ama two afanyiwe nini watoboe hiyo tumor wafinyilie ndo ishrink so yeah sasa ni yeye ndo atadecide yeye na familia yake. So daktari anaambia mtangoja after amefanya nini ameshaamka you discuss it with him because he has all the right to know. And yeah, what seems best ifanyiwe but also be cautious because all these scenarios or this surgery ama hii tumor kufanyiwa kufinyiliwa hii tumor all of them are there is 50-50 chances of survival. Like unaweza toka your room, your ICU room ama unaweza kusa kutoka. It depends. It's not like 100% sure bet. So yeah, the one he chooses. Though ni nindo iko risky. Surgery iko risky, but all of them are risky. So yeah, even when you decide to ambia. So on the other side, nani, Antoine, hey, uyu mama, uko ghetto, ukulikuwa na, si Bosco alacho peke yake, so akina Stella. Hadi nilikuwa na udaku ya Stella, sinji mbwana nimesahau. Wakina Stella, watakuwa wakona wageni hapo. So wengine utakuwa sitting room, alafu Stella atakuwa Karo atakuwa na beshte zake wengine. Guys, so si mama Stella bada anaulizia, not mama Stella, mama Rispa bada anaulizia Rispa wake Rispa za kuja. Karo na mdomo, akambia watu, Rispa alalanga na Bien, na walikuwa na date. Kai mtuta wenyewe. Kai. So si Rispa atarudi home, masa yake ameshachoka, ametoka kuongelesha Bien, ametoka na maisha. Anarudi home.
Hey, awageni mmoja wao, sasa mmoja pia huyu mwenye aliambiwa akaenda kaambia mama yake. Sasa mama huyu msana anaanza ku question msana, kwa respata una aibu, una aibu umemleta mama yako aibu, unaenda unalala na wanya watu umesijua wapi ni nini. Kai uzuri Janet alikuwa hapo, Janet akamwambia, "Hey, wewe unaongea hivyo, umesahau wapi uko na mtoto, na uko na mtoto msichana na wewe pia ni mwanamke, si ndio?" Hey, respa kajam akatoroka, hata alikuwa aende home akwenda home. Akatoroka. So ilipata kama boyfriend wake by force Kamal anamtafuta cause Kamal alikuwa place nyingine hapo ya kucheza. So, I don't know which kind of game they were playing. So akasikia one of the boys anasema, "Hey, ulisikia Rispa alienda na boy mwingine sijui anaitwa Bien, alala na yeye sijui nini." No boy akamwacha. Wacha Kamal asikie hivyo. Kamal akaanza vita na boy. Boy akamwambia, "Yeye hata mimi nimesikia. To me sitting mini little mkula or anything. Anyway, I'm just kidding." So Kamal kusikia hivyo akaenda Rispa, akaenda kwa Rispa. Akaenda kwa akamkosa. Akakutana na Janet, akamwambia Janet, "Mbona Rispa?" Akamwambia, "Yeye ametoroka kin, amekimbia kendo huko chini." Kamal akaamua kumfuata huko. So akakutana Rispa, Kamal akaforce Rispa aongee na yeye. Rispa akamwambia, "Niache mimi, I'm not owing you any explanations nini nini." Kamal akamforce. Ai, Kamal akamwongelesha. Rispa akasikia vibaya. Rispa akajama, akatoroka, akamwacha. Kamal pia sasa ameshikwa na maasira. Okay, oh, nimeshawahi kukwambia. Rispa pia ndio huyo mwingine anataka commit suicide. Like there's four damages in one day. Rispa committing suicide, Dylan ni mgonjwa, Susan kushikwa, Bien kudungwa kisu. So, si Rispa taacha na Kamal by, toka mkono na Kamal by force, yeah, ended mahali. So since za nini za nini za kwa different, nikiwaambia huko mahali nini huko kwangu anaenda commit suicide kwa Indian Ocean, huko definitely anaenda kwa ataenda kwa Indian Ocean. So maybe ataenda mahali ataka kujirusha ama aende ajinyonge kwa venye boss alikuwa anataka kujinyonga. Anyway, mwenye atamsaidia ni huyo Kamal. So baka Kamal pia kuna stress but anamfuata. So Kamal anaroja akamwona kama anataka commit suicide, akuja msaidie. Kisha msaidia amwongeleshe, then atamrudishe home majioni jioni hivi. Then mamake ako na stress, ambe Rispa umekuwa api? Kambia, "Mam, nilikuwa tu nimetoka, lakini huyu ndiye amenisaidia, huyu ni besti yangu ndiye amenisaidia." Kambia, mamake kambia, "Eh, asante. Asante kwa kijana wangu wa kusaidia msichana wangu ni nini?" Si msichana wake akachukuliwa kidogo kidogo before aingie kwa nyumba. Nani, Kamal si akaenda. So, wacha ni achana Stella Kamal ni malize na Rispa kwanza. So, nani, wakina Stella na Mama Karo, anto nani huyu Mama Karo, huyu Pamela, wakakuja kwamba, "Ai Rispa, kwani umekuwa wapi, tumekutafuta since morning nini nini?" Kwambia, "Hata kuongelesha." So akamwambia, "Ah, tu sawa, tuingie kwa nyu, kwa nyumba kuna baridi." Akamwambia, "Kidogo kwanza basi ndio kuongea na Karo." Si ndio akabaki nyuma akaacha aongee na Karo. Akamwambia Karo, "Nielewi kufanyia nini? Tumeishi na wewe hapa from utotoni, nikakuona kama sister yangu, nimekupenda kama sister yangu. Mbona ukanifanyia hivi? Mbona ukaenda ukatangazia watu kitu ilinifanyikia?" Shwali Karo, I wonder why Karo is doing like this. Na pia alikuwa anataka BN, na vinye yeye alikuwa anajipendekeza, anajipelekesha ke okay. Ahe, Rispa akamwongelesha, alafu Rispa akamslap Karo akamsula kapa, then Rispa kaenda. Karo akabaki hapo nje akihuzunika akifikiria maisha yake kidogo kidogo. Na jam sasa kidogo kidogo nani akakuja Antoine Suzi na mashopping anapita. Sasa ipo kama Suzi walikuwa wameenda shopping na Lola. Na kwambia uko wameenda kung'ang'ania, ni kama walikuwa wameenda think twice ya watu wa maji. Wameenda kung'ang'ania mama nguo na watu wengine. Wameng'ang'ania mama nguo. Wananyang'anya di watu, like anyway, it was just a hell of a show. So after me wametoka shopping, so karudi mansion. Kurudi mansion, Lola na makelele zake akaanza kushout, "Eh, ni nini?" So ile ana shout akiongea akientice wakina Bien na mamake wakuja waone shopping amefanya. Eh, anaona kuna mtu anamwongelesha, kuna mtu ako around. Ai, anashangaa rada. Anaona Lili amejam. Ai, akauliza Lili, "Eh, nini mbaya na wewe? Nini mbaya?" Akamwambia, "Eh, Uncle Dylan amefanya nini? Amelazwa hospitali na ako ICU." Akamwambia, "Kai, nini imemfanyikia?" Chetujia alikuwa tu anaongea akafaint. Na hali yake ni mbaya, amepelekwa wapi? ICU. Kai Lola atashtuka. Atashtuka. Kasema, "We, ampelekwa hosi gani?" Alafu ilipata kama soja kwa ronga, ambia soja mbukie Uber ama taksi. Kuzi hakuna magari hapo, magari wenye magari walinda na magari zao. He, suzia kamambia, "Ukoshua ini idea po wa juu,
watu wako wakikuona na bado wako na hasira na wewe, I don't think this is a good idea. Akambia, hey, anti, huyu mtu alitafuta kidney from sijui wapi akaleta ndo saizi ni kwe hai. Kama sio yeye singekuwa hai. For a minute, Lala was remorseful. Kama si mimi singekuwa hai, ebo mimi ni nini kwenye hiyo situation, it can be worse and I'm just here because of my ego and everything, no. Acha mimi niende. Akambia, sawa, wewe enda, then tunaambia venye kumeenda. Si aka drop hizo vitu yeye akaenda kwa taksi yake akaenda hosi. So ndio sana ni Suzi naye akamwa rudi gero juu sasa huku mansion hakuna mtu ataboeka tu bure. So Kamal naye venye alichana na Lola ake, not Lola Rispa akaenda kuo. Akaenda kwa njia yenye anajuanga bien lazima apitie. So akaenda akaeka zile vitu anakinga kwa njia kusimamisha gari like gari sipite like zile za walk ahead hivyo. So si akaeka hizo vitu zake. So nani akakuja bien akakuja. Bien akapiga honi hizo mwenye wamtulizo vitu cause like is I think the hanga mtu anatengeneza gari or something and someone needs help. I don't know. Car owners can tell me how they do that. So na mtu ako hapo, mtu anajaribu kutengeneza gari but anamhonia mchalizo vitu kwa mtu atoe. So si bina akatoa kwa gari, kenda kwa approach wa mtu. He, kwenda kwa approach hivi ni Kamala. Kamala kumbia ni wewe umetesa Rispa wangu. E, ni wewe safi sana. Aka mdunganisha kisu ya matumbo. Pa! Bien has suffered. Uwe! Pa! Akamdunganisha kisu hapo na akamwacha hapo na akachoa hizo vitu zikapo mbele za waka head akaa kwa gari yake na kajitoa. He niliona in the next part probably tomorrow Bien atajikokota hadi arudi mansion na hizo na hiyo manini. Movies can lie. Imagine utoe hiyo damu yote then bado u bleed then you still have the energy to even walk. Anyway, it is a movie. Hey, so part gani sijaambia, I'm almost forgetting. Hey, Suzi kushikwa. So Suzi, Lola taenda uko hosi, na haita kuwa vizuri by the way. Watu tamuona uko wataanza kugombana na nina. Nina wambia, hey, watagombana dombie, then Luanda. Lola wambia, hey, tuombe tu dila na kwe sawa. Akisha kuwa sawa, they'll take back the company and everything that you ever have. And since you guys mulisema Lola alioje mapenzi, watakula mafukara yao. See, love is everything. Sasa Lola tunanyua na wanaangaliana tu hivi na Linda wanaangaliana tu hivi. They are criminals attached together. He. So Lola hapo atakapo akihuzunika akiangalia Dylan hapo kwa window. Venye Dylan anaendelea ni nini. Then Lola atapigiwa simu. So huko manch, huko gero, venye Suzi alirudi. Sasa Suzi amerudi na shopping amefurahi. Kumbe Bosco alipata zile mapesa walikuwa nazo. Hey, Bosco anangoja Suzi na pesa. Suzi kufika chivi kwa nyumba na Bosco akimgeukia na wheelchair na pesa kwa mapaja zake. Suzi akashtuka. Akasikia ni kama we nimefika mwisho. Sasa jongleshe Bosco aje. Bosco akamuuliza hizi ni pesa za wapi? Mlitoa hizi pesa. Akajaribu kujiexplain akamwambia hata usije explain. Nimeita polisi. Wanakuja, you will explain to them. Because definitely you guys didn't work. There's no way you guys got this money from. Hmm? Hey, mapolisi kidogo kidogo wakakuja. My neighbors wakaja po, wakaja. Suzi akashikwa. Hema pesa zake zote, sasa Bosco kapo nje na muangalia vinyo anaenda. Suzi akasimama hapo. Ambia polisi amwache mwana kidogo. Aliangalia Bosco, akisema. Wewe na kurudia. Wewe na hizi pesa zitatoa jela lakini nakurudia. Okay, alikuwa anasema hivyo kimoyo moyo guys. Aliangalia hivi Bosco pia anamwangalia kwa macho ngumu. We, niko bad guys. Hey, so mwenye alipigia Lola mwambie anti yake ameshikwa ni Stella. Sasa anamwambia, "Hey, anti yako ameshikwa. Ati nini? Ati hey, mimi sijui ni kama ni stories za pesa ni nini? Amepatikana na pesa." We, wacha Lola asikie anchaka ameshikwa. So akisema ati Suzi ameshikwa na polisi, kila mtu pale alikuwa anasikia Lola, Nina, Bien, not Bien, because Bien alikujanga na mamake, nimesahau, Bien alikuja hapa na mamake hospitali, alipigiwa simu. But we, everybody was just against him being around. Kila mtu alikuwa anataka kumuona. So mamake akamwambia, we rudi tu home, japo kuna mtu anakutaka. If anything happens, I'll tell you. So si Bien akarudi home. So hapa kulikuwa kuna Nina, Bien, not Bien, Luanda, Linda, na nani mwingine, na Harriet na Zanel.
So, wakasikia na Suzi ameshikwa. Hey, Linda akashtuka. Linda kadhani ni Suzi ameshikwa, wamepata hiyo evidence ya ku incriminate BN. Hey, akamuza mbona ameshikwa, ati ni jia pesa ni nini? Hey, Lola akatoka. Akatoka ati anaenda kusikia hiyo story. Linda akamfuata, wakaanza kuongea. Kwanza kuongea, Luanda akakuwa suspicious. Luanda akasema anaenda kusikiza venye wanaongea. Wakaanza kugombana hapo, but walikuwa wanaongea na Loton. I doubt even if Luanda had anything. Anyway, that is what we're expecting today and much more. But again, sitawaambia. I feel like nimewaambia so much. Yeah, that is what we're expecting today and much more. And yeah, if you haven't subscribed, can you consider subscribing? And see you tomorrow on my next video. Bye, adios.